Hitaji kujimarisha zaidi katika kushambulia, lakini katika eneo la kiungo unaona kabisa mtu kama Khalid Aucho amefanya kazi kubwa sana. Na Stefano Ziki, mechi hizi mbili ambazo wamecheza zinatoa picha kwamba Ziki kuna salamu ambayo anaituma msimu katika ligi. Kinapaka umezoazwa amecheza dakika chache mchezo uliopita, lakini still unaona ni watu ambao wana uwezo wa kukupa matokeo. Lakini msaada mkubwa ambao Young Africans wanaupata ni matunda ambayo waliyatengeneza benchi la ufundi lililopita. Yani ukiangalia fitness ya Young African ya msimu uliopita na msimu huu ipo sawa. Maana yake ile nguvu ambayo benchi la ufundi ambayo walitumia kutengeneza timu ndio ambayo imewasaidia mpaka hivi sasa. Iliyopita. Kwa hiyo hawapaswi kurelaxi na kumuona Gamond kama kocha bora ambaye anawasaidia, yani kama tayari gari imechanganya, wana team strong, timu ambayo inaweza kupata matokeo muda wote. Zaidi ya yote inabidi wahakikishe Gamond aina yao hii ya uchezaji na gari hili kuchanganya, basi upepo huu usikate, kwa sababu na mabadiliko makubwa kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo benchi hili la ufundi linahitaji kuwa makini sana kwenye kuhakikisha kwamba fitness ya timu endelee kuwa pale pale, ili iweze kumsaidia kwenye eneo la technique na eneo la tactics, ili timu iweze kuendelea kufanya vizuri. Lakini still mimi naitazama mechi hiyo kama mechi ambayo Young African wanahitaji kushinda ushindi mkubwa ili warudishe ile hali ya kujiamini, kwa sababu haijalishi umepoteza katika mazingira gani. Kupoteza game ni kupoteza tu. Haijalishi kwamba umepiga mpira mwingi, lakini kwenye penalty, kama sio penalty umepoteza game. Yani kupigwa. Kwa hiyo confidence ya wachezaji na hata viongozi na mashabiki inashuka. Sasa unairejeshaje hiyo? Shinda mechi. Na ukisema waanze kufanya comparison, kama hawa wanafanana na Zalan, so tunategemea Young African pengine washinde mabao 10 katika michezo miwili, kwa sababu aliyepita alishinda mabao 9 katika michezo miwili against Zalan. Si ndio? 5-4 mchezo wa pili. Kwa hiyo tunategemea game ya kesho tuone ile Gamond ball ikionekana, timu ikitembea, and wana squad nzuri, yani wana wachezaji wazuri. Max Zengel mimi ni miongoni mwa wachezaji ambao hiyo mwamba wananivutia kweli kweli. Unajua nilikuwa pale Mkwakwani wakati game inaanza, before mchezo ujaanza ule against Simba, Max Zengeli alizunguka, unajua huwa anagawa uwanja wakati wa warm up, upande wa Simba na upande wa Young African. Kwa hiyo mstari wa katikati ndio ambao unatenganisha. Sasa Zingeli wakati mechi yani before mechi ianza, ile wakati wa warm up alizunguka ile half ya uwanja mara 2. Yani wakati wenzake wajipanga panga, yeye akashazunguka mara 2 pap, afu ndo akaingia kufanya warm up na wenzake. Nikamuuliza mtu mmoja pale, "Huyu mtu kwa nini anafanya hivi?" Akaniambia kuna aina 2 ya wachezaji. Kuna mchezaji ambaye the more ambavyo game inaanza tayari amechanganya. Yani ile tu hahitaji kufanya warm up kubwa sana kuchanganya, yani mwili kuwa tayari kuwa fiti. Na kuna mwingine ambaye anasubiri afanye warm up kubwa ili uchanganye. Sasa faida ya kufanya warm up kubwa na mwili kuchanganya mapema, maana yake unakuwa fiti kuanzia dakika ya kwanza hadi filimbi ya mwisho ya mwamuzi. So nilikuwa nasubiri kuona hiyo hali ya uchezaji wake kuanzia filimbi ya mwamuzi paka ya mwisho. Man, yule ni warrior. Yule ni warrior. Yani yule ni aina wachezaji ambao wao wanataka tu mpira, wanataka kucheza tu, mambo mengine baadaye jadilini, semeni nyinyi huko. Yani ni warrior. Na nafikiri unaweza wakafanya vizuri. Shida yao Young African ni safu ya ushambuliaji. Na hata nisikiliza yule nahodha wa kikosi cha Asas anasema kwamba Yanga msimu uliopita ilikuwa bora kila idara, lakini Yanga msimu huu safari hii kwamba idara zote zilikuwa vizuri, ila pale mbele ndio kuna shida. Na unajua kwa nini? Young African ya msimu uliopita ilikuwa ina show ya mtu mmoja, one man army. Yani hata kama plans za timu tafeli, Lakini yeye anaamua. Nilikuwa namsikiliza Fiston Kalala Mayele, kuna moja ya interview yake aliongea kitu kizuri sana kwa faida ya wasikilizaji, hususan wale wachezaji. Hapa naomba nizungumze na wachezaji ambao wanacheza katika eneo la ushambuliaji. Alisema hivi, mimi napocheza na timu yoyote huwa naangalia mabeki na kukutana nao. Wapinzani wangu ni wapinzani wa aina gani? Wana kasi ama hawana kasi? Wakiwa hawana kasi, yeye ambacho anakifanya anautupa mpira pale. Twende tushindane. Tufuate tuchukue ile mpira. Kwa sababu anaamini ana kasi, ana uwezo wa kufunga na uwezo wa kukana mpira. Akikutana na mabeki ambao wana kasi zaidi yake, anataka kudabu ile kasi yake. Sasa Young Africans walinufaika sana na aina hiyo. Mzinze watu wanaweza kambeza, lakini Mzinze ndiye mchezaji ambaye anakupa kitu tofauti na washambuliaji wengine. Sijamwangalia vizuri Fiston Konkon. Yes, ni typical striker, lakini hana power kama ile ya Mzinze. Mzinze anakupa energy. Bahati mbaya sana na yeye kwenye scoring ni mtiani. Lakini maamuzi ya kushoot anayo, confidence ya kuingia anayo, nguvu anazo. Mambo machache tu, finishing yake ndio mtiani kwa kweli. Kwa hiyo sitoshangaa kuona Gamond akiendelea kumwamini Mzinze katika mechi ya kesho. Sitoshangaa ama Hafidh Konkon pamoja na mwenzake Kennedy na Crispin waonyeshe ubora sana mazoezini ili wapewe nafasi ya kusimama pale kama washambuliaji wa mwisho. And still Young African, ili wapate matokeo, wanahitaji sana eneo la pembeni, eneo lao la kiungo wawe active, kwa sababu wasitegemee washambuliaji kuua mchezo kama walivyokuwa mtegemea Fiston Kalala Mayele. Wanahitaji kutegemea safu ya ushambuliaji kumaliza mchezo. Sika nimeleka. Yaani wasitegemee mshambuliaji kumaliza mchezo. Wanahitaji kutegemea safu ya ushambuliaji kumaliza mchezo. Kwa hiyo subiri tuone mchezo wa kesho, lakini Asas Djibouti sio timu mbaya, ni timu nzuri. Na wanaenda katika mechi ya kesho kutaka kutengeneza rekodi pia. So ogopa sana kukutana na timu ya namna hii. Asante sana.